Naam, hujambo na karibu tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo. Niombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, alikuwa amewaonya Wakenya kwamba William Samoei Ruto hana ujuzi wa kuweza kuendesha taifa la Kenya vile inatakikana. Na ni kweli tutakubaliana na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Raila Odinga, kwa sababu katika utawala wake William Samoei Ruto sasa hivi everything is not working. Yaani ukiingia upande huu kuna shida, upande huu mwingine kuna shida, kila mahali. Left, right, center. Kila mahali kuna tatizo katika serikali na uongozi wake William Samoei Arap Ruto. Raila Odinga alikuwa amesema kwamba yeye kwanza anajua vile mahali pesa zimejificha hapa nchini Kenya. Anajua kuziba mashimo ambayo yanaingia pesa za Wakenya. Raila Odinga alikuwa anasema kwamba hakuna vile mtu anaweza hakajaza beseni kwa kuweka maji ikiwa imetobolewa chini. Kwa sababu the more unajaza maji, the more maji watu wanafaidika huko chini, wanaendelea kutoa. So the best way ama the best option ni kwanza kuziba hiyo shimo ambayo imetoboka katikati ya beseni, ndio ukiweka maji yako ijae vizuri bila kuweza kutoka chini. Kwa sababu ukiendelea kuweka maji hata ukiweka miaka ngapi utakuwa unaweka tu inaenda chini. Na hiyo ndio alikuwa anasema kwamba lazima jambo la kwanza ambalo unafaa kufanya kama rais wa Kenya ni kuziba mahali ambapo pesa zinaingia, pesa za Wakenya zinaingia. Wakenya wana pesa nyingi tena zaidi. Kenya kuna pesa sana. Hizi taxes ambazo zinaongezwa kila siku, kuna pesa nyingi tena zaidi. Lakini shida, mtazamaji wangu, ni kwa sababu kuna mahali ambapo zinaingia ambapo hazistahili kuingia. Ndio maana hata Raila Odinga alikuwa amesema kwamba kila familia ambayo haijiwezi kila mwezi watakuwa wanapokea shilingi 6,000 katika serikali yake. Lakini watu wakasema kwamba pengine Raila Odinga anataka tu kuongea ndio apate kura. Lakini utakubaliana na mimi kwamba Raila Odinga alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anakisema, kwa sababu alikuwa anasema kwamba anajua mahali ambapo pesa zimefichwa. Anajua mahali ambapo watu wanapotea na pesa. Na hata akapeana mfano mwaka 2002 wakati aliingia kwa serikali akiwa na Mwai Kibaki. Akasema kwamba walichukua hatua ya kwanza ambayo walichukua ni kuweza kuwafuta wale watu ambao walikuwa wamejazana corruption, watu ambao walikuwa wanapokea pesa nyingi ambazo hawastahili. Unafuata kama mfanyakazi wa serikali analipwa 20,000 kwa mwezi, lakini baada ya mwaka mmoja anamiliki mamilioni ya pesa. So wakachukua hatua kuziba hizo mashimo pesa mahali ambapo zilikuwa zinaingia. Na ndio maana Mwai Kibaki anasemekana kwamba ni moja kati ya marais ambao walikuwa wanakumbuka na Wakenya kwamba wakati wa Mwai Kibaki mambo yalikuwa mazuri, economy ilikuwa sawa, kila kitu kilikuwa sawa. Unaona mtazamaji, lakini sasa wakati wa William Samoei Arap Ruto vile tu Raila Odinga alikuwa anasema kwamba hana ujuzi wa kutosha. Sasa hivi kila kitu kinaenda senge mnenge. Sasa hivi mtazamaji wangu, tuko na siku karibu 50 madaktari wamegoma. Watu wanakufa kwa hospitali, watu wanaumia kwa hospitali. Sasa hivi tuna janga la maji. Bado wagonjwa ni wengi hospitalini lakini hakuna madaktari. Licha ya hiyo, sasa mtazamaji wangu, walimu sasa wa JSS wameamua kumkosesha tena usingizi kabisa William Samoei Ruto na kusema kwamba pia wao wako kwa program ya kufanya maandamano hapa nchini Kenya. Kwanza tazama hii video kutoka kwa walimu wa JSS alafu tuendelee kuzungumzia zaidi. Solidarity forever. Solidarity forever. In support of the Labor Relations Court that declared internship in the teaching service illegal. We are saying that we are not interns. Yes. That is not the term for us. Yes. Yes. An intern is that person who is working under someone before they are licensed to work. Yes. An intern is a person, a student that is still learning and who has not been licensed to work. Yes. We are not students. We are teachers who are graduated and who are registered by the Teacher Service Commission and licensed to practice. So we cannot be interns by any definition. We are now asking the Teacher Service Commission that you have no other option but to employ us on permanent and pensionable terms.
We have worked for you for free for a very long time. It is important that we agree with everybody and the courts that you must change our terms into PNP, yes. Just like all other teachers in this country. Can we get confirmed tomorrow so that when we go back to schools, we can have the energy to effectively implement the so-called CBC? Remember, we are the champions, isn't it? Yes. If we fail, the whole Kenya, we shall have what? Shall have failed. We therefore want to remind the government that we want TSC to confirm 46,000 JSS teachers to permanent and pensionable terms. Yes, yes, yes. Failure to which, as Mughals, we will resort to demonstration until such a time that the government will allocate money to TSC to confirm us to permanent and pensionable. So mtazamaji wangu, kama umetazama hiyo video, unaona kwamba hawa walimu pia wanasema kwamba hawafai kulipwa shilingi 1017, wanataka kuajiriwa permanent na serikali ya William Samoei Ruto, kama vile walikuwa wamekubaliana, kwa sababu hata madaktari walikuwa wamekubaliana na bado hawajaweza kuajiriwa mpaka sasa. So William Samoei Ruto amesisitiza kwamba hakuna pesa Kenya. Lakini mtazamaji wangu, mtu ambaye anasema hakuna pesa Kenya, unaweza kuwa na maswali mengi sana ambao unajiuliza kwamba hakuna pesa Kenya, lakini tunaona uko State House mnanunua miafuli ama umbrellas za milioni 3, skifiti za milioni 7, laki 7, saa za laki 7. So hii ndio sababu ambayo Raila Odinga alikuwa anasema kwamba kwanza hakipita atahakikisha kwamba ameziba mashimo ambayo yanaingia pesa ya Wakenya. Kwa sababu mtazamaji wangu, kiukweli ni kwamba Wakenya kuna pesa nyingi sana. Shida ambayo hiko kubwa sana ni kwamba kuna watu ambao wanapenda kujiegelea. Yani ni kama vile unapata kwamba mtu wako na pesa kidogo, lakini ule ambaye yuko na pesa nyingi anataka kuchukua hata hiyo yake kidogo ajiongezee. Hata sasa mtazamaji wangu, baada ya miaka 5 utapata kwamba kuna watu ambao walikuwa kaka ndani ya serikali ya Kenya kwanza watakuwa wanahesabika kama mabilionia wa dunia. Alafu bado at the same time wanasema kwamba hakuna pesa ya kutosha hapa nchini Kenya. So hii ndio sababu Raila Odinga alikuwa anasema kwamba kwanza ukitaka kumaliza ama ukitaka kufanyia Wakenya maendeleo, hakikisha kwamba umedili na viongozi ambao wamezoea kukula pesa za umma. Hakikisha kwamba umewapitishia msasa na ukawatoa wote. Usijali hata kama ni rafiki yako, kama ni mtu ambaye mnajuana, kama ni toa kabisa, eka mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye haezi kula pesa za Wakenya, na mtu ambaye anapatikana akifanya hivyo afanyiwe adhabu kali ambayo itafanya wale watu wengine ambao watakuwa wanafikiria kufanya jambo kama hilo wasiweze kulifanya. Kwa sababu hiyo ndio shida ambayo inasumbua Kenya mtazamaji wangu. Pesa iko nyingi tena zaidi, kwani hizi taxes zinaongezwa kila siku, zinaenda wapi? Unasikia karibu ya kila kitu sasa hivi kuna tax. Hata ukinunua credit kwa simu yako unaona kwamba kuna tax. Ukifanya nini unaona kuna tax. Hizo tax zote mtazamaji wangu, that is a lot of money. And on top of that, bado unapata kwamba yule Msamoei Ruto anaendelea kuchukua loan. Kwa sababu recently nilikuonesha kwamba tayari wamechukua 3 trillion for the last 1.5 years. Alafu sasa uniambie by 5 years watakuwa wamechukua kiasi gani ya loan. Kwa sababu kwa hiyo nilikueleza kwamba Uhuru Kenyatta alichukua 6 point something trillion hiyo miaka 10 ambayo ilikuwa kwa ofisi. Na hao ndio walikuwa mstari wa mbele kumlaumu kusema kwamba huyu mtu anachukua loan nyingi, anataka kuzamisha Kenya. What about wewe mwenye unachukua 1.5 kwa mwaka moja na nusu unachukua over 3 trillion Kenya shillings. Alafu unasema kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anataka kuzamisha Kenya. Si wewe ndio uko na plan ya kuzamisha Kenya kabisa. Kwa hivyo kila ambacho kinaweza kufanyika sasa hivi ndio William Ruto apate pesa za madaktari, William Ruto apate pesa za walimu, William Ruto apate pesa za kufanyia Wakenya maendeleo, ni kuhakikisha kwamba kwanza ameziba zile mashimo ambazo pesa zinaingia, kwa sababu mashimo ndio mengi. Ni kama kuchimba ama kumwagia maji kwa beseni ambayo imetoboka. Utakuwa unapata tatizo kubwa tena zaidi, kwa sababu the more unaendelea kumwaga maji, the more maji inatoka. The more unaendelea kumwaga maji, the more maji inatoka. So utakuwa unafanya kazi ya bure. So the best option ni kuziba kwanza hiyo shimo ambayo maji inapita,
ndio at least maji yanze kupita, ndio wewe sasa upate nafasi ya kujaza hiyo beseni. Lakini kama unaweka alafu kuna mtu ameshatoboa chini anafuata faida huko chini, inamaanisha kwamba utashinda tu ukiweka maji, lakini hakuna siku itajaa. Kwa hivyo advice ambayo tunaweza kukompea William Samoei tu sasa hivi, kwanza angalia wale watu ambao unafanya kazi nao, angalia wale ambao kwa akili yao wameweka kwamba baada ya hii miaka 5, kwa sababu sijui kama nitapata hii kazi tena, nataka ninjitafutie pesa ya kutosha ambayo nitatumia mimi na familia yangu maisha yetu yote. Pasipo na kujali kwamba kuna Mkenya ambaye anatetezeka kwa sababu yako kujilundukizia pesa nyingi tena zaidi ambazo unataka wewe mwenyewe hufaidike na wale wa Kenya wengine waweze kuumia. So hiyo ndio advice ambayo tunaweza kumpea William Samoei Ruto. Otherwise utapata kwamba kila wafanyikazi wanafanya maandamano kila siku na hautafanya kazi na amani. Lakini nataka nifungue hapo chini sehemu ya comment section, tukutane pale tuweze kumadvise William Samoei Ruto kile ambacho anaweza akafanya, kwa sababu walimu wa JSS pia wanasema kwamba wako tayari kwa maandamano. Tutakutana tena kwa video nyingine, usiende mbali. Hapa ni Jitande Daily Politics, na kuomba uweze kulike na kushare hii video ili iwe recommended kwa watu wengi. Sasa bye bye.